Kwingineko, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mchakato wa kurejesha zaidi ya ekari 200 za ardhi ya wizara ya kilimo ya kaunti hiyo. Ardhi hiyo inadaiwa kunyakuliwa na watu ambao tayari wameanza kujenga ua. Ndio ziara katika shamba lililoko nyuma ya afisi za wizara ya kilimo kaunti ya Trans Nzoia. Waziri wa ardhi kaunti hii ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo kazi linaloangazia unyakuzi wa ardhi, General Sinasimiu, akisema tayari wamefaulu kuweka breki ujenzi wa ua kwenye shamba hilo. Lakini hapa mahali ambapo tumesimama mkiangalia, tunaona tuna hii bloki ya chini ambayo inajengwa ukuta wa matofali. Block hiyo iko among blocks ambazo tunafuata kama county kwa sababu ya agriculture, ambayo iko tayari kwa mikono ya mabwenyenye, na kesi hiyo tumeipeleka kotini, tumesimamisha kujengwa kwa ukuta huo, kisha koti imetupatia injunction kwamba ukuta huo usiendelee kujengwa. Naye waziri wa kilimo Fanis Hatundi akihoji kuwa wizara hiyo imepoteza zaidi ya ekari 200 na sasa imesalia takriban ekari 2 pekee za kusaidia kufanikisha masuala ya kilimo. Ardhi ambaye pia inakondolewa macho na wanaodaiwa kuwa nyakuzi. Kiasi 115 acreages zikapewa National Polytechnic ambayo ni official walipewa kihalali. So kuna ekari karibu 10 hivi zilichukuliwa na primary na secondary school ambayo yuko hapa karibu. Then hizi ekari zingine zenye zimebaki zimechukuliwa na watu binafsi, na vile waziri Lance amesema kuna portions tofauti tofauti zimechukuliwa na watu binafsi. Kwa sasa jopo kazi hilo limewapa notisi watu wote ambao wanaishi kwenye shamba hilo kuwasilisha stakabadhi za ununuzi na hati miliki ili kubaini uhalisi kabla ya kuchukua hatua mwafaka. So tumetoa barua, tunataka watu wote wanaoishi hapa, we are serving them with those letters, tuletewe hizo documents za parcel za shamba kwenye ofisi. Task force itakagua hizo documents zote, tuone ulipataje hili shamba. Waziri huyo wa ardhi kaunti ya Trans Nzoia amekariri kuwa kuna mpangilio wa kuhakikisha kuwa mashamba yote ya umma ambayo yamenyakuliwa yanarejeshwa kwa serikali. Kufikia sasa zaidi ya ekari 400 zinadaiwa kuwa mikononi mwa wanyakuzi. Governor alisema atakimbizana na grabbers. Niko tayari kukimbia hizo mbio na grabbers hadi shamba za county, shamba za mwananchi zote zirudi for public use. Kuna task force report ambayo ilikuwa imenakili hii mashamba. Hii mashamba bado hatujamaliza kuzipata zote. So far zile ambazo tumepata kwa documentation ni karibu eka 400. Wizara ya ardhi ikiwataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuwa macho wanaponunua ardhi ili kuepuka kutapeliwa. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia. Na wana mazingira kutoka kaunti